Okay, hii ni FAW 380 HP. Hapo ni speed. Kuanzia 0 inakuja mpaka 140. Hiyo ni pressure tank number 1. Hiyo ni pressure tank number 2. Sasa ikiwa hapa kwa 6 hapo iko sawa. Kuendelea juu. Ikirudi chini ya 6 hapo tayari upepo utakuwa imepungua. Same na hii, umeona? Sasa yote hiyo inatembea moja. Yaani inatembea ikipungua pia inapungua. Hii ni RPM kuonyesha wakati una accelerate. Inaenda kulingana na vile acceleration yako inapanda kulingana na acceleration yako. Hii ni inaonyesha hii ni speed yenye unakimbia. Alafu hapa chini umeona inakuonyesha kilometers zile umeenda. Hii ni temperature. Haifai ipite kuzidi hapa hapa katikati. Na ikipita katikati isikuje ifike kwa red. Lakini ni sawa kama iko katikati. Hiyo ni gauge ya mafuta. Horn ndio hii. Ni kuna ya upepo na horn ya kawaida. Sehemu zote mbili hapa na hapo. Huku ni indicator. Hapa indicator. Hapa ni indicator ya right. Alafu hiyo ni indicator ya left. Ukizungusha huku, ukizungusha hii, umeiona knob hii. Hiyo ni taa. Na taa pia inafanya na hii. Hiyo button. Hiyo yote ni taa. Kwa hizi, kwa hii mkono pia kuna ya right. Hii hii ni freno. Kufunga engine unaweka unarudisha nyuma yeye. Unarudisha nyuma. Alafu hii hapo unaiona knob iko hapa hii. Pia nayo ni wiper. Nikiweka on nikifanya unaona wiper inatembea. Alafu hapa yuko na maji pia. Pato niko ya maji. Nikifinya unaona mbele na kwa nini windscreen na maga maji. Hii ni taa. Taa iko hapa nyuma na inamulika hapo nyuma. Hii ni button ya hazard. Hii ni fog light. Alafu hii pia ni ya taa hapo nyuma. Hii ni diff lock. Hiyo ni diff lock. So ina function kama unataka moja ama zote mbili. Kama kwa mfano gari imeguama, unatoa gear alafu una engage diff lock. Unasikia inaongea. Diff lock inafanya kazi na gear yoyote. Alafu hii nayo ni button ya horn. Umeona? So nikifinya hapo venye imekaa hivyo, hiyo ni horn. Si ndio? Hiyo ni horn ya pressure. Hapa ni horn ya kawaida. So kwa gari kama hii mpaka utumie hiyo horn kubwa. Hii ni handbrake. Handbrake inashika kichwa na trailer. Hii nayo inashika trailer peke yake. Ina act kama foot brake lakini sasa hii nayo kwa inashika kwa trailer peke yake. Haishiki kichwa. Hii gari iko na gear 12. Nini gear 12 haina low. Za low button ndio hii. Button ikiwa hapa chini hizo ni gear za low. Low zote hiyo ni 1 2 3 4 5 6. Tukifika hapo sasa tunaenda low nini high. Tunarudisha hii juu. Sio za zote zinatumia nini. Ni vizuri kama umetoa lakini hiyo unaweza piga kama iko gia ukitoa na inabadilisha. Beno sijaribu. Hii iko sawa. Hii sasa nikipiga hivi tena narudi naanza. Sasa narudisha kwa moja. Kwa hiyo moja sasa ni 7. Nikiendelea hivi hiyo ni 8 9 10 11 12 R1 R2. Yani reverse kama kwa mfano iko button iko juu yenye iko juu hivi hiyo iko high, simuona. Sasa hiyo ni R2. Au ndo R2. Lakini ikiwa hapa hivi na naweka kwa reverse hiyo ni R1. Sawa, si hapa niko naendesha. Hapa niko naendesha. Mpaka inashika clutch ndani, si ndio? Na narudisha kwa 11. Si hapo itarudi kulingana na speed ile unataka iende ama unataka irudi kabisa kupunguza. Tena unashika clutch ndani. Ukirudi hivi unarudisha. Tena hapo unaiacha ukiona bado tena unarudisha 9. Ukirudi si ndio? Tena ushike clutch ndani. Sasa ukikuja hapo hivyo. Hapo iko 8. Ikiwa 8 tena ushike clutch ndani inakuja 7. Sasa ikiwa 7 ikiwa hapo 7 sasa unataka urudi kwa low. Unarudisha hii button. Tena unarudi huko. Umeona? Unarudi kwa 6. Unarudi kwa 7. Hivyo inaenda na clutch, si ndio? Alafu 5.
Halafu FAW, umeona? Tena sindio? Sasa iko kwa freno. Unaweza tumia brake pamoja na freno, pamoja na freno. Ama unaweza tumia freno peke yake, kutegemea inategemea na ile speed ama uzito ya gari kulingana venye unasukuma. Lakini ni vizuri unatumia una apply freno na brake. Freno na brake. Umeona? Hivyo ndio nataka kwa hizi magari kubwa. Yeah.